Yeah. Masauti. Wekele hapo hivyo. Yeah. Karibu sana. Shukrani sana. Uko salama? Kabisa na shukrani. Nakuona yani. Mimi furahi sana kukuona huko kwenye Tendo 10. Shukrani. Pia kwenye mtandaoni yani. Yeah, kabisa. Kazi naona inaendelea safi sana. Kabisa my brother. Yani uko na kibao kipya umeshirikisha Trio? Trio mio. Yeah. Yeah. Kurugenzi. Yeah. Tuambie yani jinsi yani mlipatana mka? Yani. Tracki tulikuwa tumefanya kwa Mavo Ready, big shout out mwanzo kwa Mavo. Yeah man, yeah, producer mkali sana. Mavo on the beat. So likuwa Tracki iko ready, nikaona da hino Tracki ni kali lakini yahitaji mtu, lakini huyo mtu ulikuwa sielewi ni mweke nani. Ilikuwa kuna watu wawili nimesuggest. Lakini upendeleo ukaenda kwa Trio Mio, tukasema acha tumweke dogo tuone atafanya nini na kiukweli alikuwa chuo hiyo time, so baada ya kutoka chuo akaja studio tu akaeka, hata mimi sikuwa niko studio na yeye, so akaniambia tayari nimeshamaliza kazi yako. Kisha hivi Mavo akanisikizisha, nikaona ni kitu bien. Tukasema tuipangie video na tuishoot na tuitoe, na inatesa yani size noma sana, noma sana yani sana. Hata yani quality nini kile kitu sawa kabisa my bro, iko sawa sana. So yani mimi uliza yani wasanii sana. Yeah, ukipick ule msanii ambaye unataka kufanya naye kazi, wewe angalia nini yani? Kwanza naangalia talent mwanzo sana. Mimi napenda kuangalia talent. Trio Mio ako na talent kichizi. Yeah. So watu wamemkubali na watu wanamkubali. So mimi niliona dogo ana talent sana na anaweza kufit kwa ino track. So nikasema mbona tusishirikiane tukaongeza zile nguvu zetu kwa pamoja tukaona itafikia wapi. Yeah. Na basi ndio hivyo. Na generally kwenye industry, the Kenyan music industry, what do you think about yani the unity ya wasanii yani kushikana na doing projects and just generally unity ya wasanii sasa hivi? Kusema kweli saizi naona kidogo Kenya kuna ule umoja, wasanii wanashirikiana, wasanii wakiinvitiana pahali watu wanatokea. Japo si hata kila mtu atatokea, lakini kunao watu wanaonyesha love kabisa, watu wanatokea kwa wingi. Yes. So mimi naona kabisa yani watu wamekuwa na upendo mwingi, na pia kazi naona watu wanashirikishiana. Watu hapa hapa kwa hapa, si lazima paka tushirikiane na watu nje sana pia. Yes, watu hapa nyumbani kwa nyumbani tukishirikiana kazi zinakwenda vizuri. So naona kidogo love inazidi kukua, na polepole tukiendelea hivyo tutakuwa tutakuwa mahali pazuri, na tutakuwa industry yetu itainuka zaidi na zaidi. Kabisa, yeah. Kabisa. Na pia kuna yani tuko hapa hivi 6 months to go, tuko karibu kufunga mwaka sasa. Yeah. Kutoka hapa sasa ni mteremko yani kufika December. Yeah. Umetupangia vipi yani kama Masauti? Kusema kweli mimi niko na project nyingi sana ambazo nimezirekodi tayari, yani nyingi ambapo alafu ni kali karibia zote. So mimi na plan na album yangu. So sijasema naitoa lini ama sijasema ni lini itatoka, lakini naamini ikiisha na kikamilika nitatangaza na nitaambia watu kwamba album inakamilika siku fulani na inatoka siku fulani. So sasa inaandaa tu ngoma mingi yani, alafu nikifika time of choose sasa kwa album. Yes. Najua niko na vitu vya kuchoose yani. Na ni of course kuna ma singles pale ama umeshikisha watu? Singles zipo Kenya na peke yake, kuna umevuka mpaka. Collaboration ziko UG Tanzania. Na hapa kwetu nyumbani. Yeah, lakini sasa tupigania tupate pia za nje west huko. Yes. Wapi Nigeria, wapi na wapi. Yeah. Hapo sawa, hapo sawa. Well, sisi tunashukuru sana kuja huku. Tunashukuru sana kuchukua muda wako. And also of course kutoa music that we can always vibe to. Yeah. Tuki dance yani all of the time yani. So tumeshukuru sana. Make sure you follow Masauti. It's at official Masauti. Yeah. On Instagram. Fuate yani. And more music is coming. We are looking forward to the album. Yeah, yeah, yeah. So